cha Afya na Uzazi. Kwa jina naitwa Modlin Richard, nitakuwa host wenu pamoja na Dr. Bernard Henry Kitange, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Tutakuwa na program ambayo moja, Dr. Bernard atakuwa na presenti mwenyewe, mbili tutakuwa na mahojiano, tatu tutaenda live. Mwisho kabisa tutakuwa tukijibu maswali yenu yote yatakayopatikana kwenye social media zetu zote. Tunaomba sana ushirikiano wenu. Pia tutapenda sana tukiweza kupata mrejesho kutoka kwenu ili kuhakikisha kwamba kipindi chetu kinaweza kuimarishwa vizuri. Asanteni sana, naomba msisahau kulike na kusubscribe ili kuweza kupata matoleo yetu mapya yajayo. Asanteni. Asante sana.